Hello WhatsApp family, welcome again to Levin TV channel ambayo inakupa uhondo kadri unavyotokea. Kama ndo mara yako kwanza kufika katika Levin TV, usisahau kusubscribe, kulike na pia kushare. Kwa sasa niko na update fulani hapa na inamhusu Ariane Dashian na ni video fulani ambayo kwa sasa ina trend na kuna kijana ambaye aliweza kuonekana yeye na siku za hivi karibuni tuweza kusikia kwamba Ariane Dashian aliweza kubreak na boyfriend wake ambaye alikuwa anaitwa Goddy Hunch na jana ameweza kuonekana kwamba ameweza kufanya video katika channel yao na huyo kijana na swali la leo ni kujiuliza je wana date ama kunaenda vipi. Wakenya wameweza kutoa hisia zao tofauti tofauti kuhusiana na video hiyo. Na video yenyewe ndio hii, kama hujaweza kuitazama na kuwekea hapo uweze kuitazama na usahau kulike, kusubscribe pia kushare hii video yetu na tutaweza kushukuru. Asante.